assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh karibu katika kipindi cha nashid alhamdulillah tumepata nafasi ya kukutana tena ili tukumbushane mema na kukatatana maovu kama ilivyo ada baida ya waislamu na nafurahi sana kuwa katika kipindi hiki na kama kawaida kwa peke yangu6s na, na tashukuru watazamaji pale nyumbani kujiunga nasi na hapa kukumbushana maovu na naukaaamanwajua na na kile ambacho kinanifurahisha sana uh -huh. tumekuwa tukiambiwa katika vyombo vya habari uh -huh. kumekuwa na habari nyingi sana kusema kuwa kutakuwa na mvua ya kutakuwa na mvua El e ikasema kwa muda mrefu kitambo uh -huh. ikawa watu wanasema ah, hii tadanganywa haitakuepo haitakuwepo bado kuna wakajua siku ya Jumatatu ile mvua ambayo ilinyesha na kwambia na kinyesha usiku kucha. Mm -hmm. Nilikuwa barabarani. Ulinyeshewa. Long story short nilinyeshewa sana lakini alhamdulillah tuweza sema pia alhamdulillah ala kuli hal kwa sababu ni mvua ambayo pia kwa muda imekuwa ikikua imekuwa ikikosekana mara tulalamika kiangazi kukosefu chakula kupanda bei kwa vyakula lakini mvua ikinyesha kama hii basi tumomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutujalia iwe ni mvua yenye baraka. baraka isiwe mvua yenye maafa lakini sasa hivi ndo wakulima wanafua wachukue fursa hii waanze kupanda zile mimea kwa no. sababu no. watangoa mvua iishi mm -hmm. tena ndo mm. kulalamika hamna mvua ha, chakula nchini tuna chakula chache sana mm. -hmm. lakini ukiangalia nchini Kenya sio watu wengi wanalima Ayu. kwa sababu imefikia mahali watu wanadharau kilimo kwa sababu wakulima wanasema kwamba wanapopanda chakula yani hainunuliwi kwa bei inayostahili mm -hmm. sasa wakulima sana sana wanafinywa mm -hmm. sasa ingefikia mahali ambapo paka kama sisi ambao tunanunua bidhaa kutoka kwa wakulima inabidi pia wakulima serikali waweke ile Ayu. standard prices mm -hmm. ndo wawache wa kufinywa na hawa watu Si nini kwa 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 kwa. katika hijazi tuna katika kwamba kadhi mkuu aliwahutubia waislamu katika msikiti wa goi alikuwa anawahimiza wanandoa yani, kukuwa ni ile upendo katika ndoa zao mm -hmm. kwa sababu sasa hivi kiangalia idadi ya talaka imeongezeka sana Na. kwa sababu watu wanaoana kwa yani, wrong wanapata mm -hmm. mtu amekuoa kwa sababu una pesa mm -hmm. ama mtu amekuoa kwa sababu ya uzuri wako kesho pengine wanapata ajali ama pesa zinaisha mapenzi anaisha hmm. sasa wchiefukadhi wanawakumbusha waislamu kwamba wafate zile mafunzo ya mtume muhamad alaihi so wasalam wa ili waweze kudumisha ndoa zao hmm. na pia wanawasihi wanawake waache kusikiza yale maneno ambayo itapelekea ndoa zao kuzoroteka kwa sababu kuna zile maneno ambayo unasikia palenjsij wako amefanya hivi mm -hmm. memwona pale maangali simu yake unajua kifikia maneno mm -hmm. kama, kama hii zinapelekea pale unaanza kuangalia simu ya wako kisha Ayo. inaleta shida katika ndoa yako katika... hasa hasa wanawake ndo na hiyo tatizo <laughs> katika uhusiano uh -huh. One of my theories ambazo wanasema nikuwa uh -huh. ikiwa huwezi kuaminiana na mtu uh -huh. huwezi kuwa na uhusiano na huyo mtu kwa sababu kama humwamini awe ni rafiki awe ni mume awe ni mke mm -hmm. ama mzazi ama mtu yeyote tu mm -hmm. kama hamwezi kuaminiana basi hamwezi kuwa na uhusiano kwa sababu katika kutoaminiana basi inamaanisha kila siku akija yule mtu ama ukizungumza naye mshuku kila ambacho nakisema mm -hmm. na, kisemo, na ni kama ni uongo kwa mm hivyo -hmm. kama huwezi kuaminiana na mtu basi

sika katiba ya Kenya Ayo. na ni uh, mambo ambayo serikali imekuja nayo na wanaangalia kwamba mambo kama haya inaonyesha kwamba wanabagua sana Waislamu na naomba serikali pingine iwatilie pesa Waislamu kupata vitu kama ID Ayo. na pia vitu vya kusafiria Ayo. kwa sababu wanaangalia mimi nilipokuwa natafuta ile kitambulisho changu nilipigwa simu karibia mara tatu na kweli Fatuma ni jina lako wewe sio Msomali kwa kweli ni mnubi. Sasa unapata swali kama hizi. Na sasa mimi swali ambao najiuliza no. wale wengine pia kule wapitia hii yani hizo maswali nyingi kama sisi ama yao inakuwa tofauti. Ah kwa wenzetu wengi wao wanapata wepesi ure, sana. Kwa sababu nasikia ukiapply kitu kama tuseme viti vya kusafiria baada ya kimoja naye. Mm. Aki kama zile vitambulisho baada ya kimoja naye lakini waislamu yeah. Hmm. inachukua muda sana. No. Na ukiangalia wale waislamu ambao wanatoka eneo ya Migori hadi sasa hawana vitambulisho. Hmm. Tiani mkubwa sana lakini inshallah ni jambo jema sana ambalo wamelifanya ck kuzungumzia na kuangazia hilo jambo kwa sababu pia ukengelee mm -hmm. ni haki ya kikatiba kwa watu kupokea uh, public services kupokeaama kupokea huduma za kitaifa ama za umma kupitia njia ambayo inapaswa bila kuwa na tashwishi yoyote mm -hmm. au mradi yule mtu anatumia mfumo ambao una, una, unafaa kufuatiliwa ili aweze kupata zile huduma za kitaifa na ukiangalia pia ni huduma ambazo kila mkenya bila ubaguzi na bila, ku, bila kuchelewa kila mkenya analipa ushuru kila mkenya anajizatiti titi katika kufanya kazi kwa bidii ili aweze kupata zile services zenye mm -hmm. zinatokea zina na katika kulipa ushuru hakuna ushuru ambao unatozwa waislamu na ushuru ambao unatozwa wasoko waislamu ushuru unatozwa katika njia zote kila mtu ambaye we waitwa fatma waitwa abdurazaq ama waitwa meri ama waitwa nani ushuru utatoa vile, vile unavyotoa katika, katika mtaratara wa serikali ukizungumzia masala ya vitambulisho <laughs> vitambulisho ni jambo lingine hivi serikali imeongeza zile ada za kupata vitambulisho sasa hivi kama kitambulisho zamani ilikuwa mia hamsini hivi ni elfu moja ukpoteza kitambulisho chako inakuwa elfu mbili unajua kuchukua kitambulisho kwa mara ya kwanza ilikuwa waenda tu na sakabadhi zako kisha unasajili uh -huh, bure bilashi na baadaye unakuja kupata kitambulisho chako kisha ikaja ikawa mia moja hamsini sasa hivi imekuja imekuwa elfu moja <SSSSS's mm -hmm. na kuna waja ambao wanasema iwapo wewe utakuwa unachukua kitambulisho kwa mara ya kwanza basi itabidi waachie wazazi wako nyumbani wakuwekee vizuri wahifadhi vizuri ili isipotee kwa sababu umelipia ile kitambulisho ikipotea ndio basi wanza kufikiria hiyo gharama hiyo me... ngumu inazitoa wapi sasa hivi utatoa wapi sasa hivi uchimu ulivyokuwa mgumu mm, sasa na pia angalia kuna, kuna pia wengine ambao walikuwa wanasema eti <laughs> ukiwa ume tuseme kama wale ambao wananunua nguo za mtumba uh, second hand clothes kisha ukawa uka, labda umenunua t-shirt ya shilingi 150 suruali ndefu shilingi mia ukanunua l ukanunua champali katika kwa, kwa shilingi 200 alafu ukatembea na national id Hata <laughs> itakuwa kila ambacho ni cha thamani sana kwa maisha yako ni <laughs> ile national ID, yni ndio mm -hmm. thing ambao ukonao ni yani jambo la laajabu sana <laughs> lakini nyingine la kusikitisha ni kwamba ile gharama ya kupata zile vyeti vya mm -hmm. ndoa sasa hivi imepandishwa hadi 1050 no. na ukiangalia sasa itafanya kuna wale vijana ambao pengine wanataka kuoa mm -hmm. lakini kwa sababu hawana zile 1050 pia itakuwa ngumu sana kwao nadhani pengine serikali itawatilia wepesi na kupunguza ile gharama mm -hmm. angalau ikiwe katika ili level ambayo kijana anaweza kaipata katika misingi ya ndoa ya Kiislamu Uh, mtume muhammad sallallahu alaihi wasalam alisema wakati atakapokuja mm -hmm. mtu akitaka uh, kuoa na mkamchunguza mka kuwa tabia zake na mkaridhia dini yake mm -hmm. pia kuwa ni mtu mwadilifu na ni mtu akisawasawa kiimani basi yule mtu mwozeshe mm -hmm. na usicheleweshe nikaa moja mm -hmm. katika mambo ambayo afai kucheleweshwa katika uislamu ni kuchelewesha nikaa mm -hmm. kuchelewesha mazishi na pia mtu anapotaka kusilimu sasa, na, sasa, dio, sasa ndio itakuwa sasa nikaa itacheleweshwa hmm. tayari nikaa imetiliwa ugumu hmm. na ni jambo ambalo halipaswi kutiliwa ugumu linapaswa ili jambo wakija watuawili nasema kuwa sisi tunataka kuingia katika nikaa basi hmm. warahisishiwe kwa haraka haraka ili waweze kuepukana na zina. ni kwamba msikiti wa adams so utatumika kuendesha ya waislamu kwenye ushawishi mkubwa a novemba ambao watakuwa na ile recognition ambapo tutaona watu kutoka nyanja mbalimbali watapata kutozwa zawadi watu ni kama wanahabari wafanya ujasiriamali na tunaona taasisi za kiislamu na pia wale ambao walihudumia wagonjwa wao9 mm -hmm. na hafla hii itafanyika novemba tarehe ishirininaano Ningependa sana tuwe pale ili tuweze kuwa kongamano hili ni zuri sana na linahusisha mambo ambayo yanafaa ya kuwa <coughs> uh, kuweza kusaidia waislamu na kusaidia umma ili uweze kuimarika na ukiangalia moja katika tafiti ambazo zimewahi kufanywa na wazungu miaka ya kitambo sana kama miaka k kumi, natau iliyopita mm -hmm. mwandishi mmoja ya mzungu aliwahi kusema kuwa waislamu ni umma ambao unapaswa kuwa na maendeleo makubwa zaidi ya umma zingine zote mm -hmm. na sababu ambayo alitoa yule mtafiti alisema kuwa miskiti ukiangalia waislamu hukutana katika misikiti mara tano mm -hmm. kwa kila siku na ni mara tano kila siku kila wiki na kila ijumaa na pia kunakuwa na hutba na mojawapo ya majukumu ya msikiti kwanza ni kutangaza mm -hmm. uh, yanayojiri katika jamii kuzungumzia miradi kushughulikia wale ambao wana matatizo na pia kuongeza katika Uh, elimu ya kidini na elimu zote ambazo wanadamu wanahitaji pia vile vile pia msikiti pia ni sehemu ambayo pia iliwahi kutumika pale kitambo sana kuwa zahanati kando ya msikiti kulikuwa na zahanati o, na, na, na ni jambo ambalo yule mzungu alikuwa anasema kuwa wanapokutana waislamu wanafaa kuchukua hiyo nafasi kama fursa dhahabia ya kuweza kuimarisha maisha zao kwa kukumbushana na kuongozana katika njia ya haki na katika dunia na akhera wasaidiane pia mm -hmm. Uh, tukimalizia ni kwamba tumi ya utumishi ya walimu tsc ilitangaza ajili ajiriya walimu wapya kaskazini mashariki mm. mwa kenya uh, kidai kwamba hivi idadi ya walimu eneo hili imepungua sana Ayu. walimu wanaji uzulu kwa sababu wanasema ukosefu wa usalama mm. na wanasema kwamba walimu wamekuwa wachache ambazo wamejitokeza kujaza zile nafasi mm wanasema kwamba kupata walimu wa ayari pia imekuwa shida sana ayari yeah. na fizikia mm -hmm. na kwa nini kupata walimu wa ari imekuwa shida kwa sababu tuna wale walimu wa madrasa wako wengi sana mm -hmm. na pia kuna wale maustadhi ambao wako wengi sana yeah. sasa shida wapi ambapo wanakosa walimu wa ayari Uh, inshallah kwa sababu tuna shekhi katika kipindi naona ni jambo ambalo ataweza kutuelimisha kulusu, kwa sababu kama pia mm -hmm. inaendana na mada ambayo tutakuwa mm -hmm. leo hii na kuchangia kwa ufupi kabisa nasema kwa kukosekana kwa walimu wa IRA ni kwa sababu kama waislamu mm -hmm. wengi wetu tumesahau dini zetu mm -hmm. wengi wetu ambao uh, tumesahau njia ya mwenye yule ambaye alituumba na tuka fata njia ambazo ni za kidunia mm -hmm. na mtume muhamad wa salam aliwahi ku kuambiwa ishi unavyotaka kuishi lakini mm -hmm. ujue kuwa uh, mwishowe utakuwa ni mwenye kufariki wengi wetu tumesahau hayo maneno na tumeweza kuingia katika mambo ya kidunia pekee yake ni hayo tutulkuandalia katika leo hiztuyaleo nasi na usibanduki naam shukran sana fatma kwa kutuandalia hijaz nafurahi kuwa hata mimi mwenyewe kuna mambo mengine ambayo nimeweza kupata kuyafahamu katika mambo ambayo yanagonga vichwa vya habari natumai pia mtazamaji pale nyumbani ameweza kunufaika na pia wakiwa na swali ulizia katika cross ya Facebook ambayo ni Anneshida 254 au ukipenda @fatli arabella. No. Na Razak pigiru kutaja. <laughs> yangu ni rahisi sana yangu ni @abdurazak inguti katika mitandao yote ya kijamii. Ukiingia kwenye X, ukiingia katika Instagram, ukienda kwenye thread, ukienda TikTok, inshallah utanipata tu kama @abdurazak pia kwenye Facebook na pia kutuliza maswali na mapendekezo yote inshallah tutafurahi tuta sana kusikia kutoka kwako. Ukitaka waweza kutusalimia, waweza kumsalimia mwenzako na pia vile vile pia tuta ujumbe wako kadri ya uwezo ambao muda utatukubalia na pia kwa uwezo wa allah subhanahu wa bila kupoteza wakati leo hii tunazungumzia majukumu ambayo yanafungamana na malezi ya watoto wakati kama huu ni wakati ambao shule zimefungwa na muhula watatu huwa ni muhula mfupi sana kwa sababu ya mitihani ya kitaifa mtihani wa KCSE, mtihani wa kcpe na vile vile pia mtihani ambao unafanywa wa cbc ambao ni mtihani wa kitaifa na kwa sababu hiyo basi likizo imakuwa ni ndefu sana kwa watoto ambao labda hawako katika darasa ambazo zinatarajia kufanya mitihani kama hizi mm. na hivyo basi wana miezi miwili ya kuwa nyumbani kabla ya mwezi wa januari na pia kuna wale ambao wamemaliza mitihani ya kitaifa na katika mwezi januari hawatoingia shuleni mpaka wakajua Aa, ni shule gani ambao imewaita na wakingoja wazazi waweze kufanya mikakati ya kuwapeleka katika kidato cha kwanza ama kwa wao ambao ni wa CBC kwenda katika darasa la saba ambalo ni darasa la kwanza la uh, junior high. Na hivyo basi muda wote huu huwa unatoa nafasi kwa mambo mengi sana kufanyika. Watoto wako shuleni, michezo mingi, uh, wanaamiliana kwa wingi sana na wanajamii na vijana na wazee wakubwa kwa wadogo. Hawana uh, hawana kazi yote ambayo wanafanya wakati huo. Na uh, kama wanavyosema wazungu, an idle mind is the devil's workshop lakini ukiangalia uh, wazazi wengi hawapendi sana watoto wanapokuwa katika likizo mm. wanataka sana n wakuwe shuleni kwa sababu wanasema yaani ni kazi sana pia wanasema ni wanasema wanatumia ile nyingi sana watoto mm. wanapokuwa nyumbani kwa sababu mm. wanakula kila saa na. na pia wanakuwa wasumbufu <laughs> <laughs> <Kwele laughs> wanasema afadhali wanapokuwa shuleni sasa yeah. yale majukumu ya watoto wao wanatwika walimu na na pia wasahili wanasema pia unajua mtoto anapokuwa mdogo mm. pale ambapo wanafaa kuangalia sana yani malezi ya mtoto Aywa. kwa sababu pale mtoto anapokuwa mdogo ndo rahisi kumkunjwa kumwambia anataka kuwe hivi Mm -hmm. nataka uache hiki ndio samaki mkunja, sama mkunja ngali mbichi mm -hmm. lakini hivi unaangalia wazazi wengi wanawadekeza sana watoto Ayo. kisha kesho mtoto akipotea njia huu mtoto mwalimu mw sasa mashtaka na, na weendo mzazi na kama mzazi wondo mwalimu wa kwanza wa mtoto wako kweli kabisa ambao hivi ni walimu mm -hmm. wa kwanza wa watoto ni wajakazi kisha <laughs> waalimu na marafiki zao watoto mzazi, na... mzazi si mwalimu yeye atakuwa sasa yeye ni mtahini kwanini huyu mtoto ana tabia mbaya nyi walimu tunawalipa lakini vipi mtazamaji katika studio bila kupoteza wakati yule ambaye tumemwalika katika studio hii anafahamika kama shekh uh, mudathir umar yeye pia ni mudir ama mwendeshaji wa madrasa ndivyo basi ataweza kutuelimisha mengi sana kuhusiana na madeto ya leo ambayo ni kujukumika katika malezi ya watoto katika jamii haswa katika wakati huu ambao uh, kuna mengi ambayo yanaendelea katika nchi na likizo pia ni ndefu sana na jukumu lako kama kijana pale nyumbani ambao kuna yako mdogo ama wadogo zako katika jamii ambao wanakutazamia kama kilelezo chao sheh lbwaaleikum salam warahmatullahi wabarakatuh karibu sana nashukuru kwa kuweza kualikwa katika walishi kama huu karibu karibuhe mwenyeza atunufaishe sote insha allah wazungumzaji na watazamaji wasikilizaji kunufaika pande zote mimi mi bila kusl lolote <coughs> ningependa kwanza uanze kuzungumzia kile ambacho htifatma amekitaja kwa sababu mara nyingi sana wazazi huwa wamepatia wazazi lile jukumu na nalisahau kabisana Naam. Naam. Uh, kiuhakika uh, mzazi kama mzazi anayo majukumu mengi sana ya kuweza kuendesha jamii yake katika upande wa wazazi wote wawili pande wa baba na mama na hapo ndo watu wengi wamesahau we na maafa mengi ametokezea katika upande huu baada ya kuwa mzezi anaona sasa mtoto akishamtoa nyumbani mm. haya wewe nenda basi Bas. si wake nah. sasa kama saa hizi labda pengine kama vile megusiwa uh, baina hii rikizo pao kufunguliwa nah. kutakuwa na muda mrefu samba kwamba mpaka wengine wanasema bane kwangu korona imezidi no. maana yake korona imezidi kama ilitaja na ohti fatma hapa yeah. maana yake wanakula sana lakini <laughs> no. pale pia ni nafasi ya kuwa mzazi afanye kazi yake kama mzazi kuweza kumwelekeza uzuri ule mtoto na kuangalia maadili yake baina ya ule muda ambao kwamba alikuwa hayuko hmm. na yeye muda mwingi alikuwa labda kwenye masomo hmm. e, shuleni mm -hmm. na nini kuweza kurekebisha kiufupi ndio hivyo kabla ujaingia kwenye mazungumzo ya kuzungumzia insha allah sheh ukiangalia katika jamii kweli mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kila mmoja wetu na. ana amana ambayo anapaswa kuichunga na. na siku ya kiama kila mmoja atakuwa anapaswa kujibu maswali kulingana na kile ambacho alikuwa anapaswa kukichunga na, na ukiangalia si wazazi peke yao japo tutarejelea kuzungumzia wazazi lakini na. si wazazi peke yao ambao wana jukumu la kuwakuza watoto na kuna familia ambazo ukiziangalia familia za kiafrika no. wazazi wana wana watoto zaidi ya wawili watatu wanne watano kienda sana hata wanakuwa na watoto saba na utapata yule mdogo kabisa bado uko katika shule ya msingi kuna mmoja ama wachache wao ambao wapo katika uh, shule za upili na hawa ndio watoto ambao wanahitaji kuongozwa no. na wakubwa zao wako katika vyuo vikuu ama tayari washaingia katika nafasi za kazi Shof, no hawa ndio ambao wanakuwa na wakati mrefu sana na ndugu zao wadogo wa yeah. Shekhi ningependa uzungumzie jinsi vijana kama hawa wanaweza kuchangia katika tabia na uadilifu baina ya watoto wadogo wa ambao ni wadogo zao shekhmtume uh, sallallahu alaihi wasallam anasema laysa minna man lam yarham ya, ya saghirana mm -hmm. walam yuwakiru kabirana mm -hmm. si katika sisi yeah katika umma wa kiislamu na mtume akimaanisha kuwa lazima kutakuwa na maisha baina ya binadamu auwambamkma au, kuwa na akili kuongoza vitu vingine mtume alaihi wasallam anasema si katika sisi Ayo. wale wakubwa kwamba hawatuhurumia wadogo zetu Ayo. na wale wadogo kuwaheshimu wakubwa zao diomanna mtume wasallam anasema <coughs> mtoto mkubwa wa familia Ayo husimama sehemu ya baba maana mm -hmm. yake kuwa ni huyu mkubwa amone huruma huyu mdogo wake na kumwonyesha njia ya usawa Ayu. na kumwambia haya hayafai mm -hmm. na haya yanafaa mm -hmm. kumkumbusha masala ya, ya, ya ibada kumwabudu mm -hmm. kum, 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 mwenyezimngu yeah. kumkataza vitu ambavyo kwamba saizi hivi mihadharati mm -hmm. kuwa hizi ni vitu vibaya hizi ambazo kwamba zimekuja mambo ya lgbt hiz zote kwamba ni na. janga kubwa sana Naona? Kwa hiyo hawa walio wakubwa ni nafasi kubwa sana ya kuweza kuwelekeza hmm. hawa wadogo yeah. hauwezi ukamwelekeza mtu ikiwa wewe mwenyewe lile jambo na katawafndiomaanaulmshairanasema mm. yeah. mm. latalumana binaka mm. idha kunta tba umsilaumu mtoto wako kucheza na kukata mevyuno na nini mm -hmm. ikawa haikufurahishi iku, ila hali weo mwenyewe ndi unampigia ngomann <laughs> e, kwa hiyo yeah. wale wa, wakubwa ni, ni chansi kikubwa cha kuweza kuwaongoza wale wadogo zao mm -hmm. na kuwaonyesha wao kwawa ni rule model mm -hmm. Unaona? Ndio. Ungeweza kujua kwamba wale watu wakubwa wanafaa kuchukua nafasi ya wazazi. Naam, naam. Na. Sasa ningependa kuuliza pengine kuna anaitazama sasa hivi na, na. pengine bado ni mchanga katika ndoa yake. Na. na pengine anajiandaa kupata mtoto ama tayari ana mtoto na, na hajui malezi ya mtoto anafaa kuwa vipi. Kwasabu, kwa sababu kuna watoto ambao wamelelewa tofauti. Kuna wale wamelelewa kwa kudekezwa, wanapewa kila kitu wanataka. Na. Lakini unapata kwa ndoa yake yule mtoto ambaye anamlea katika mazingira ambapo hapati kila kitu sasa unapata maisha lioleliwaee na maisha ambayo anaamlia mtoto wake ni tofauti sasa pengine kule mama ambaye anatutazama sasa hivi ningependa umweleze pengine anafaa kufanya yani, mafunzo zipi ambazo anafaa kupatia mtoto katika mafanikio yake ya maishani uh, kunufaika mtume sallalwsalam hakuna uh -huh. kitu ambacho kwamba dini haijafundisha uh -huh. cha kwanza yule ambao anaweza dakiolenazakpata mtoto ni katika maandalizi kwanza kuandaa mm -hmm. jinsi gani ya ubebaji wa ujauzito mm -hmm. e, kumhusia mjariba lete chakula cha halali mm -hmm. na huyu basi ambao mm kwamba -hmm. anatarajia kupata mtoto mm -hmm. ni juu yake kuwa katika dunia hii ni mambo mawili mm -hmm. au sheria ya uislamu imebeba mambo mawili makuu Fanya au sifanye na kuwa kila atakachokitaka mtoto mm. ni lazima mm -hmm. lazima umlee katika malezi ambayo kwamba inakubaliana na, na sheria za mwenyezi Mungu na mtumi, salamu, salamu, salamu. So, so. Madamu, hauja aaadahaujamulumu isio kama kisa cha mjukuu apendwa sana na babu yake mm -hmm. sababu kila napompa nakupenda wewe mjukuu wangu basi ni kitu gani unataka nikifanye mm. angalau wewe uridhike mimi sitaki uridhike mjukuu wangu mm. sasa ule baba alikuwa na donda donda ndogo mm. ule mjukuu kwa sababu ya, <laughs> nani ya, ya mimi akasema bana mimi nalia kwa sababu nataka nichukue ni huu mti nidunge <laughs> kwenye hili donda mm. Ah. <laughs> <laughs> baba akasema kwa sababu nakupenda mjukuu wangu mm. Ah, mtu dunge sasa ule mjukuu naye bila kufahamu na nini akaenda kadunga na ikawa ni sababu ya kifo mm. chembabu yake kwa hiyo uislamu kama uislamu <laughs> tunafundisha <laughs> kuwa mle mtoto kutokana na mazingira yanavyokuruhusu ya uislamu ya <laughs> <laughs> naam na ni lazima mtoto pia umlie katika maisha ya ya kumwonyesha hiki ni kizuri <laughs> na hiki ni kibaya naam naam kibayaash naam. Naam. Naam, kwa ufupi kabisa ningependa ufafanue kwa sababu ukiangalia katika jamii nyingi katika jamii kuna familia nyingi ambazo zina single parent mm -hmm. uh, kuna kwa wingi sana single mothers na pia kuna baadhi ya baba ambao wanabakia kuwa kwa sababu ya moja au nyingine wanabakia kuwa single father ningependa uweze kutoa mwafaka wa jinsi single parent wa kiume ama wa kike ambaye ana mtoto ama watoto kadhaa anaweza kuwafunza vipi maadili na kuweza ku jukumika katika uzazi katika malezi ya watoto wake bila kupata ugumu wowote kwa sababu yuko peke yake haswa kuendeshea ya maisha yao katika maadili naam naam na. <coughs> alhamdulillah shehlhamdula ni sani nzuri na. pia lenye fulani flani na hapa inachukulika ina watu wengine mpaka kujimaliza maisha hpakakujimalizamaisha <coughs> ah itakuwaje mimi nitaliaje huo mtoto nikiwa Pekia. peke yangu. Peke yangu. Na wengi huwa wanashikwa na msongo wa mawazo na kuleta hatari. Cha kwanza tufahamu kwanza. Naam. Uwe uko peke yako au mnashirikiana na mwenzio, sio? Mm -hmm. Mke na mme au mtu kafiwa na mme wake, amebaki peke yake au umetokea dharura yoyote akaachana na mme. Pengine mme hajakubali kuchukua majukumu yale. Yani. Mm -hmm. Au mke na yali kutupia watoto akaenda zake hapo akuangalia na nini tufahamu kwanza katika ule kulea watoto sisi ni visababu mm -hmm. sisi wenye kulea ni visababu mm -hmm. mwenye kulea ni allah tabaraka wataala sisi tumewakilishwa tu mwelekeze hivi na hivi lakini masala ya riziki na nini tunaacha kwenye mi, mi, mikono ya allah tabaraka wataala mm -hmm. katika dhati ya mwenyezi mwenyezmungu -hmm. kwa sababu yeye anajua riziki ya huyu na riziki ya yule mm -hmm. kwa hiyo kitu ambacho kwamba kikubwa tuanze tukawaambia wazazi kama hawa ni yeye afanye bidii mm. ya kutafuta mm. na asife moyo. Na. Mm -hmm. Ajue kuwa Mwenyezi Mungu ana sababu Ayu. ya kumwachia yule mtoto na pia yule mtoto ni riziki pia. Mm. Na yeye pia na riziki yake. Mm -hmm. Kuna masuala mengine wewe unaweza kuwa hautarajii lakini Mwenyezi Mungu akakufanyia upesi wa riziki na. kwa sababu ya yale majukumu uliyoyabeba. Mm -hmm. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema sio wasife moyo na, na wala sio mwisho wa maisha nam s ningependa no, no, no. ushikile katika ilo wazo kwanza kwa sababu sasa hivi inaarifiwa kuwa tunapaswa kuchukua mapumziko machache hapa katika kipindi cha anashid mtazamaji pale nyumbani mada ambayo tunazungumzia leo hii ni kujukumika katika malezi ya watoto tazingatia ma, masala mengi sana ambayo yanafungamana na jambo hili la kuwalea watoto hali tofauti tofauti na pia hali ya kuwa hivi wapo katika likizo ningependa kuuliza swali na pia inshallah kutuuliza mambo mengine kadhaa ambayo ungependa tufafanue na shekhe pia aweze kueleza kwa zaidi katika kipindi chetu maswali yet, yako ama mapendekezo yako ukiyatuma katika kurasa zetu za facebook ambazo nih nashid y 254 ama at fatli yarabela nami nafahamika kama at abdurazak Ingutia katika mitandao ya jamii na tutafurahi sana kusikia kutoka kwako kwa, kwa sasa hivi tunaenda katika mapumziko machache lakini kuna mengi ambayo tumekuandalia katika kipindi chetu cha leo yakijumuisha pia makala speciali hapo baadaye kuhusiana na madeto leo. kwa hivyo sende mbali inshallah Y254. Imagine the lives of two young girls. Ms.